Psalms. Ya 133. 133. Ya tasoma tu verse ya kia. We're only going to read verse 1. Kama na wewe utasoma na endelea kusoma. If you're going to read, you can also read some verse 3. Lakini mimi nitasoma tu. But I'm only going to read verse 1. Because it is a verse that we hear a lot. Nataka niongelee neno kidogo. I want to talk about this small word that says. Nguvu ndani ya umoja. Strength within unity. Hallelujah. Amen. People can be together, but they are not in unity. Two words that I want to talk about. People are together, but they don't have unity. Hallelujah. Amen. Let us read. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Amen. Kwa Kiingereza. 3 verse 1 says, how good and pleasant it is when God's people live together in unity. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna text Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza. Ndugu wakae people live pamoja together kwa umoja. Hallelujah. Yaani wakishakaa pamoja kwa umoja, kila kitu ambacho watakifunga kitakuwa na nguvu. Kila kitu chote watakisaidi kitakuwa na nguvu kwa sababu wamekaa pamoja kwa umoja, wanania mamoja. Hallelujah. Amen. Hata ndani ya nyumba zetu tunahitaji kukaa pamoja kwa unyuma, pamoja kwa umoja. We must live in unity inside our house. Kwa sababu nyumba nyingi sana zinabomoka. Houses they break. Unakutana wanakaa pamoja. You see they live together. Lakini hawako kwa umoja. They're not in unity. Hallelujah. Amen. Tunatoka mlango mmoja tunaona watu wanakaa pamoja. Lakini hawako kwa umoja. Kwa sababu kila mtu anakuwa Bwana yuko na plani zake na bibi yuko na plani zake. Lakini wanaishi wapi? Wanaishi pamoja. Lakini Biblia inatuambia kama ni vema ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa sababu ushakuwa na umoja, hakutakuwa project ya mwanaume. There will not be any problem between husbands. Na project ya mwanamke. There will not be a project for a husband and a project for a wife. Hallelujah. Amen. Nyumba nako nasikia. Because that's why you hear. Mwanaume yuko anajenga nyumba. Husband is building a house. Lakini bibi haiko involved. But a wife is not involved. Mnasikia hiyo vitu? Do you hear those things? Wanakaa pamoja. They live together. Lakini hawako kwa umoja. But they're not in unity. Lakini sisi kama Wakristo. Us as Christians. Umoja ni nguvu wa ndugu. Unity is strength. Umoja ni nguvu. Unity is strength. Tukishakaa pamoja kwa umoja, kila kitu chote ambacho kifunga ndani ya maisha yetu kitafanikiwa kwa sababu tuko umoja. Hatuko tu pamoja lakini tuko na umoja ndani mwao. In there. Bwana asifiwe. Amen. Kwa maisha ambayo tunayoishi. The life that we're living right now. Bila umoja. Without unity. Hawezi enda pasi yote. You will not be able to go anywhere. Anakuambia kama mkono umoja. They tell you that one hand. Haiwezi kuvunja chawa. Cannot break something. Hallelujah. Amen. Kwa sababu kwa mtu ambaye alipata haka. Because there's a person that gave us. Mfano ya fimbo. Give us an example of a stick. Kwa mtu mmoja akaweza kumwambia zivunje zitakuwa ngumu. All the sticks together. Kwa sababu ziko nyingi. It will be very hard to break because there's a lot. Lakini ukipatia moja au mbili unaivunja rahisi. And you break it so easily. Sisi ndani ya maisha yetu ya Kristo. In our hearts, in our life as Christians. Let us try. Kitu tunashiriki pamoja. As we live together. Atukue kwa umoja. To have unity. Hallelujah. Praise the Lord. Kwenye kuko umoja. Where there is unity, you will not feel anapamba huyu. Oh, this person has problems here. Hautasikia wengi kuna keta huyu. Kwa sababu wote kwa umoja. Lakini kwenye mnaweza kuwa mko pamoja. Lakini wakana mtiko, kila mtiko na nia tofauti. They're together but everyone has different goals. Mungu atusaidie sana. God help us. Kwa huduma ambayo tunayoishi ndani. For all the kwa maisha ambayo tunayoishi ndani. For the life we live. Pamoja kwa umoja. Na kazi ya Mungu tutaisoma mbele. Mungu abariki sana. Amen. Amen.